uko tayari? Umekumbuka kila kitu? Kabisa. Sasa tukaanza safari. Yeah, tuende. Ashanti sorry kidogo, umekumbuka sweta? Mahali ambapo tunakwenda. It's very cold. Kwetu tunaenda huko baridi sana. Seriously. Ni up country huko, sio mjini ujue. So it's better kama hata wote mmesoma sweta mgialeta. Wewe leta sweta yako. Kabisa yangu yuko kwenye bag. Yes, maybe somehow. I mean, it's so hot. Sijafikiria kuleta mpira bado. Okay. Acha nikachukue. Nadhani mna enjoy sana. Kabisa tunamaliza muda mrefu bila kumuona bibi. Yeah, unajua mtoto wa kiume sana ukiwa sasa kwa bibi sasa. Mara haya anakuwa yote kabisa. Si ndo. Na mama na ameniandikia message kuhusu baridi. Eh. Anatudeka inkote pale. Kabisa bibi napaelewa. Yaani hapo unaenda ufalme nini kabisa. Eh. Hata mimi na mimi ninapenda kutembea. I think Salamu. Karibu. Asante. So, Miss Kab.
Baba sasa gisi ilivyo, just hapo nimeongea na watu wengi lakini baadhi yao hawajaripoti vizuri. Ndio. Kama unaona kidogo nani unaona kama just kendo hapa. Kendo. Ndio. Huyu hapa hivi amekuja na pesa kina ameleta nusu. Ameingiza pesa milioni 7 lakini zingine bado. Maana yake tunamdai bado tunamdai milioni 15 pale. Alafu kuna mwingine pale wanaona majina yao Zairi yao wanasumbua. Makorofu sana. Yeah, yeah, majina yao ndio matatizo matata sana. Waka vile hapo huyo. Ehe. Unaona Ziahirwa hii. Huyu jamaa na yeye kwanza mkorofu wa kulipa. Ziha ni mkorofu wa kulipa. Ah, na wewe unatizama watu hapo nini? Lakini ukweli ni kwamba ameniambia kwamba kwa siku ya kesho itafikia ashamaliza kulipa kila kitu. Ah, sio mbaya. Alafu ile issue ya pale vile mbele ya ofisi yetu pale vile kuna jamaa mmoja hivi marabu akasema kwamba tutaongea mambo ya kampuni hii tufanye collaboration. Sasa kama kuja kutafuta akakukosa. Awaambie huyo tutaonana naye kesho inshallah. Ana huko busy sana. Hata mimi na wao mengi sana. Mimi na wao na vitu vingi vya kufanya nyumbani. Sasa hivi nimepata kamuda afadhali hata kidogo basi. Basi ina shida. Relax. Ah, ina shida. Uko na saha. Tena mzipa. Ndugu yangu unajua wewe ndugu yangu sana. Alafu tena sitoshi tumeshauriana kwa mengi. Sasa sijui kama ushauri wewe unausikia mara kwa mara kutani uulize kidogo kwa lakini vipi Ashanti? Mambo yanaendelea aje? Jamaa wangu, achana na hayo masuala. Hayo masuala ya Ashanti au wanawake wanawake sitaki. Eh? Wewe kama una habari niletee habari za kazi, ripoti za kazi kisi zinavyoendelea hapa. Lakini masuala wanawake achana nayo. Achana nayo. Wewe Ashrafu, sisi tunachanga mada ya kazi na wanawake. Usma njoo Ashanti ni mchumba. Sasa unamleta nini tena katika masuala ya kazi? Achana nayo mama ndugu yangu. Usi unachanga changa unapata. Hey, ndugu yangu yani wewe ndio unaniambia kwamba niachane mambo ya chama. Eh? Wewe sikiliza Bashir. Sawa Bashir. Niletee ripoti za kazi, niambie kazi hizi zinavyoendelea. Lakini masuala ya wanawake. Achana nayo. Na kuhusu Ashanti yule ni mchumba wangu. Sawa. Hayo masuala ya Ashanti mimi niachie mwenyewe na maliza mwenyewe. Sawa. Wewe kasubiri, nitakwambia tutapanga kamati, panga masuala kwenye wabwa cha mtumbo. Na yeye ndio, najua unapenda sana mambo kama hayo. Maana wewe kwa kukula ndio maana nilifanya nipo na viuba. Kweli? Hii unajengwa na mawe basi? Unafanya sporo bwana. Ah. Hii ndio jengo la mawe. Wewe tutaonana basi. Ashanti. Eh, mchumba. Mchumba. Eh, haya wewe tazama usijia kwa mbaraza. Karibu. Tembea tunakungojea. Usimngoje kwanza huyu ni asasi. Tuelekeze kwanza. Hai, ni hapa. Tunafika. Eh, ha. Na pika, pika hapa. Pika hapa. Bomu. Hapa hapa. Mukanji hapa hapa. Kiri basi vijana, piga simu, simu haipiti. Nasema baba tu jamani. Kama simu ya Shanti imepoteza rezo wakati tunafika. Ni kitu gani kiwakumba? Karibu mnafika. Hivi wewe ni nini? Habukulanagi. Habukulanagi. Wewe maana msinema unakulana mjicho. Habukulanagi huko. Ni bukanga, bunaitwa jina la kanga. Jina la kanga.
Habukura nagi ubu ni mzuri. Cha ubu ni kubugusa. Si mpaka ukamate. Usibone hivyo unajua kunyonyera. Kukimbia unakimbia. Kimbibi. Naomba unielekeze mdushe, mchoka sana. Mchoka, unatoka mdushe. Safi mjuku wangu. Utakuwaza maji hapa. Naaza kwenye wako wali wana furahi kwe. Wako vizuri. Afu walienda wanapendeza. Mawe. Ashante ndo mambo yake ayo. Ya la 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 la, alimfuata mama yake. Kumbari tunawasema ni wenyewe. Wametumisi. Halo. Waalaikum salaam. Mambo. Si jambo. Tuko sawa. Na nyinyi aje huko? Baridi nini? Baridi huko, lakini na joto linakuwa. Unajua kujumbura joto. Mama ni aje? Mko salama. Ya tuko naenda mkupa mzungumzi. Najua unamumisi na yana kumisi sana. Si hata na kumisi. Ashante, how are you? I'm fine, mami. Alhamdulillah, I'm okay. Naona vakansi ya ni kwa raha zenu. Yeah, mamangu mimi anachekesha huyo, ndo zake. Lakini mko okay, baridi mezoea kidogo. Anasi nani endelea jo? Na ya mezoe. Asijia kaumia mtoto wangu jamani. Mhanadla. Mukanye uyu. Ndiyo hatari sana. Asijia kafikia kwa hospital. Na we vipi Ashrafu mnazungumza kama kawaida yenu? Acha basi ni kuwache ni siku vurugi mambo yako, yani wei. So Anas na ye hayuko hapo karibu, ametoka eh? No, wazipa na nyamanya simu. Hello? Hello Anas, how are you? No, I'm not okay. Nini tena babu? I miss you too much. Sikie kijana wako, ito ametumisi. Amemisi kile chakula cha usubuhi. Mayai, maziwa, nini ato kekuli. Afu kule anakule vijumba. Anas. Bibi anapikia nini? Vijumba virahi. Sawa. Niko pia je vijumba. Vijumba ni viazi utamu wewe, safi kabisa. Bachinji. Inabidi mwa mnabadilisha mazingira. Nikicha hapo nakula pizza siku tano. Sikia, nataka pizza. Muda siku tano atapika. Anyway. Okay, basi acha tuache muenjoy your vacancy. Like kule kwa. Msalimie Amanda pia na mama msalimie. Mm. Aya, chukua mwagi baba yako, Anas. Hello, dad. Hello. Mpia aji sasa. Safi, safi. Uwe ni mwanaume. Uwe utalialia baridi na chakula na wanawake wamecha furahia. Nchana na yoye mambo. Uwe ni mita ya shanti. Safi sasa. Darudi lini ya mjapanga? Bado hatujapanga, maana mda wetu huku. Utarudi tu kwenu ni kwenu. Mwisha zoeana driver nini? Niache. Mwisha zoeana na juzi ameenda kununua mpira tuko hivi tunaenda kucheza. Eh. Kuko fasi yenye mnaweza kuenjoy kabisa mpaka na mpira? Eh. Hey. Mm. Shamba shamba fulani siji driver nienda na pajua. Eh, mazoezi na yenyewe ni sawa. Yaani huyo driver ni safi sana. Ah. Mwisha zoeana. Ah, kijana iko poa. Amempenda driver wao. Amesema driver anampenda sana. Sio tatizo. Vizuri. Safi sasa. Tutapangilia sasa mtarudia mtatambia tutapanga. Sasa. Msalimie mamkubwa huko. Sasa. Ewa. Unamsikia garso wako niko anakuambia huyu anadeka sana. Yes, Anas. Anataka pizza. Akirudia. Na mpira kwanza litre za maji mbili mbili kusiku.
kusikia. Azuwe kwasi. Yano mwambia pizza, wano mwambia maji. Hei, afya nini? Lakini mefraisi ya watoto wako vizuri, wameenjoy. Chakula tundo kina usumbua, sumbua, lakini watazoe. Hiyo sio. Mambo yote. Hiyo sio kitu. Yeah. Na sisi tumelelewa hivyo, tena tukakua. Yes, of course. Tukatafuta, tukapata.